mzimu wa Kipwerere. Hiki ni kichaka kinaogopwa na wengi. Mzimu wa Kipwerere unatambulika kuwa na sifa kuwa na giza zaidi ya giza la kaburi. Hii ni kutokana na miti miseto iliyomea ndani yake. Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere. Kipwerere alikuwa jamaa yake bwana Msa, aliyepata shetani aliyefichua damu siku zile za ujahilia. Baada ya Kipwerere kufariki, inasemekana alizikwa hapa. Na baada ya kuzikwa tu, kichaka kikubwa cha mti kiliota na kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyu aliyeitwa Kipwerere. Sifa ya kichaka hiki inasemekana katika hekaya za kale kwamba makaburi yanayozunguka mzimu huu yana vizuu na misukule. Moja ya sababu inayofanya mzimu huu kutisha ni kwamba ulikuwa na viteweji na mauzauza kadha wa kadha. Giza linapoingia tu, utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Mimi nilipokuwa bado mdogo, nilitaka kujua zaidi kuhusu mzimu huu wa Kipwerere. Je, unaiona ile taa inayomulika mulika? Ndiyo, naiona. Ni nini ile? Sijui. Basi twende tuulize wazee watueleze ni nini. Wazee wetu, ile taa mbele na wakakule ni nini? Ukiona taa ile ujue ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Hamu yangu haikuisha na hapo. Siku nyingine kisadifu, katika kucheza cheza yetu, tukapita karibu na ule mzimu. Ilikuwa wakati wa magharibi pevu. Kwa ujasiri wetu wa kitoto, siku nyingine tukapita karibu na kichaka kile usiku wa mapema. Tulipokaribia tukasikia sauti ya watu. Nani tamu nataka ingine? Usina wasiwasi, ukija kesho pia utapata. Na kwa utoto wetu hapo tukaeleza na kuuliza wazee wetu ili tupate ufafanuzi kutoka kwao. Jibu lao halikuwa zaidi. Shetani wa mzimu anamke. Na mara nyingi ukiwasikia wanaongea, basi ujui watoto wao wamelala. Hivyo hutumia nafasi hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha kila siku. Kwa upande wangu binafsi, majibu hayo na mengine mengi yenye utata hayakuwahi kukata kiu ya udadisi wangu juu ya mzimu huo. Badala yake, nilizidi kutilia shaka. Mfano, wakati mwingine ukipita karibu na mzimu huu utasikia harufu kali ya sigara au ya tumbaku kali au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbaku. Ukiwauliza wazee, kawaida hawakosi jibu. Watakujibu na kukuambia kuwa mashetani wengine huvuta sigara. Huyu ni Salihina. Salihina ni mzee wa kijiji na pia ni mdhamana mkuu wa mzimu. Alipewa nafasi hii kwa kuwa yeye aliaminika sana hapa kijijini. Siri zote za mzimu wa Kipwerere anazijua yeye. Salihina pia anaongoza matambiko, kupasha vijana tohara, na pia Salihina huomba na kutoa baraka zake zote hapo nje ya mzimu. Kiufupi, Salihina alikuwa na uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja na mizimu. Kando na haya yote, Salihina alikuwa anasimamia maadili kwa vijana. Nakumbuka siku moja nilipewa adhabu kali kwa kosa la kusimama na mwanamke mmoja makamo yangu pembeni. Kijiji hiki kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku ilikuwa marufuku na kungeweza kugharimu maisha ya mtu. Pia kubugia unga na kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai. Lakini cha kushangaza ni kuwa kando na kutia juhudi hizi zote, mji wa Wataa uliongoza kwa uingizaji, usambazaji na utumiaji wa vileo na dawa za kulevya. Tukiacha haya yote kando,
mimi fikra na mawazo yangu yote yalikuwa kwa huu mzimu. Mbona watu waogope? Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Mimi nikaamua lazima pia niingie mzimuni nijue siri zote zinazoendelea mle ndani. Mzimu wa Kipwerere naongonye we, mzimu wa Kipwerere naongonye, ongonye reko mana ndindi. Aye, naongonye we, mzimu wa tate naongonye, ongonye reko mana ndindi. Nisiye ruba matamwambia, maiti ya kizikwa, tomzua, tomla macho na pua. Aye, naungonywe, ungonywe reko manandindi. Na baada daka kumi hivi, nilipata harufu fulani ya tumbaku iliyotokea mle kichakani. Pia nilisikia sauti ya watu wakiongea. Sauti hizi zilinikumbusha wakati ningali mdogo. Nikakumbuka labda ni mashetani wanafanya mazungumzo yao. Nilipobaini ya kuwa nimeushika ule wimbo ambao unahitajika kama kifunguo cha kuingia mle mzimuni, niliondoka kurudi nyumbani ili nijipange kurudi siku inayofuata. Kiu yangu kuu ilikuwa kuona mashetani waliomo humo ndani. Kubwa zaidi, ikiwezekana, ningependa hata kuzungumza nao. Mzimu wa Kipwerere naongonywe we, mzimu wa Kipwerere naongonywe, naongonywe re ko manandindi. Anakuja, ngoja njifiche. Karibu tunywe kwanza, bisho. Kuna maziko saa nane. Mnazi na vileo vya kupuliza na moshi hapa. Najua huvuti, lakini kunywa unajaribu. Alafu nimekumbuka kitu. Nini? Vipi kuhusu sambazaji wa mizigo? Tunahitaji kina mama zaidi, maana mzigo ndio kama unavyoona, umejaa humu ndani na hauuzi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Wanawake wapo. Ukitaka niwalete basi niambie tu na kwa njia tunayotumia sasa. Mzigo unakuwa rahisi kuuzika na kusambaza. Njia gani mnaitumia? Tunachukua vyombo, tunasema tunaenda kumchotea maji shetani wa mzimuni. Hapo hakuna anayetutulia shaka. Hata polisi hawatushughulikii. Wakati huo kila ndoo tunaijaza mizigo badala ya maji. Naamini kwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Umuhimu tuwape akina mama zaidi tu, na amini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Si unajua, nje ugumu uko, ajira kipusa. Basi kama ni hivyo ni sawa, nimefurahi. Wewe walete tu, na amini watapenda kuifanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa.
Sasa tuendelee na yetu. Leo sitaki kukaa sana mwadhamu Salihina. Mme wangu hakuenda baharini siku ya leo. Anaumwa na jino. Leo kutu akigaragara kwa maumivu. Kwani leo umemwaga vipi mumeo? Nilimwambia kwamba anaenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Sitachelewa. Na kwa vile yeye ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai akanywa simbi ya chai. Nahitaji kurudi mapema nikamsaidie. Bas, hamna shida. Kwanza na kuomba tu nisubiri nimalize kinibu. Si unajua ule wimbo wetu wa kidumbaki? Wimbo gani huo? Rumba bila kulewa, utaichezaje rumba? Rumba bila kulewa, utaichezaje rumba? Rumba bila kulewa, utaichezaje rumba? Jojo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie.